Natumaini msalama kabisa wani mashabiki wangu pale YouTube channel kabisa. Please subscribe Vendrous the presenter 254. Leo kwa makala yangu nina mchambuzi wa soka Chris Kiprop. Chris, hali vipi? Vendrous iko mzima kabisa, siku yangu iko njema. Naofia tu mwenda yako. Haya yangu ni njema, tunakufuatilia makala ya Olimpiki na ligi ya Uingereza karibu kuanza. Kabisa, nasema tumekikosa kitambo, tunachokipenda sisi. Ligi ya Premier iko karibu kuanza. Inshallah Mungu atujalie 13, 14 tunarejea tena kwa mara nyingine mkubwa wa 30 ligi ya Premier itakuwa ikianza. Kidogo niko katiza kidogo. Kati weekend iliyopita Gor Mahia walikataa kucheza na timu ya AFC Leopards. Wakaweza kupigwa faini na mwenyekiti wa FKF Nikimwenda. Wale Gor Mahia waliweza kupewa faini ya shilingi milioni 4 na AFC Leopards shilingi milioni 6. Je, unaelewa kwamba AFC Leopards yaona fedha? Kwanza unajua kitu hicho kimenishangaza sana. Kitu cha kwanza, kwani Nick Mwendwa ni nani? Inaaminika chanzo cha yeye, namjua yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la soka. Unakumbuka tena? Lakini kwa nini yeye ndio chanzo haswa? Nakumbuka wachezaji wa Gor Mahia wakilalamika wakisema kwamba hawajalipwa takriban miezi mitatu. Nani anapaswa kujibu swali hilo? Kwani wadhamini, kama ni wadhamini wamefanya makosa, Nick Mwendwa ndiye anayepaswa kutuonyesha, kutuambia kwamba ni vivi ndivyo hivi, mambo yamekuwa hivi, mdhamini hajatoa hela. Lakini inakuwaje kwamba yeye anaamrisha wachezaji wacheze ilhali hawajalipwa marupurupu yao miezi mitatu bila mshahara? Nikumbushe kwamba walicheza, kwamba kuna kombe walicheza, kwamba Gor Mahia ilikuwa nambari ya kwanza, AFC Leopards nambari ya pili. Je, fedha hizo walipewa au kupewa? Sidhani kwamba walipewa. Ndio. Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kidogo kwenye mitandao ya kijamii, na kuna mgogoro kwa sababu akizungumza Ambrose Rachier yule mwenyekiti wa Gor Mahia alikuwa akisema kwamba hela zile ni kama hazikufika, na ndio pia imechangia pakubwa kwamba kikosi hicho hakijaweza kucheza mchono ule ulio wiki iliyopita. Lakini nashangaa kwa nini, kwanza kitu kingine kikubwa, inakuwaje kwamba Gor Mahia atozwe milioni 6 kisha AFC Leopards atozwe milioni 4? So kabisa tu tukiachana tunatumaini kwamba watapewa fedha hizo kabisa. Tukivuka makala ya Olimpiki, timu ya Kenya kufikia sasa unaonaje? Kwanza timu ya Kenya haijafanya vema sana Olimpiki ya 2021 Tokyo. Kwa sababu hadi sasa dhahabu moja haijakuwa ya kuridhisha sana. Sio kawaida yetu, tumezoea takriban dhahabu 8, takriban dhahabu 9. Lakini nashangaa mwaka huu kwamba dhahabu ambazo tumepata ni takriban ni moja hadi sasa. Huenda tunatumai Eliud Kipchoge ataleta nyingine. Huenda Bridget Kosgei kwenye mbio zile za masafa marefu, ile marathon kilomita 42. Tunatumai kwamba bado tuna matumaini na riadha zingine, lakini ufanisi asilimia chache mwaka huu. Asa, shukrani kabisa. Tukivua katika ligi ya Uingereza, kufikia sasa timu ya Arsenal inaongoza na inafungua ligi. Una mtazamo upi na usajili timu zinafanya? Je, kutakuwa na upinzani mkubwa ama? Umeuliza swali nzuri kwamba Arsenal inaongoza ligi. Unajua kama shabiki wa Arsenal, kwanza kitu cha kwanza ni kawaida kwamba ni kitu ambacho mashabiki wengi huchukulia kama mzaha, kwa sababu kwa sasa Arsenal inaongoza ligi ya Premier. Kwa sababu jina inaanza na leta ya ile leta A. Kabisa, lakini katika alfabeti kabisa alphabetical order ile wanaita Uingereza. Msimu huu ligi ya Premier najua itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu nasikia tetesi kwamba Jack Grealish anaelekea kujiunga na Manchester City. Yupo mjini Manchester, Paula milioni takriban 100 hadi 120. Hatujapata idadi kamili, lakini zitakapofika basi tutakuwa tukikueleza. Nimesikia kwamba pia Leon Bailey amekwenda Aston Villa kuko huko, ametoka Grealish. Nasikia pia Ole Watkins rasmi kwamba na kundradhi na Danny Ings kundradhi anatoka Southampton na kwenda zake Villa. Nikuulize kwamba timu ya Arsenal unajua itacheza makombe mengi, kwa sababu ilikuwa nambari ya mwisho huko. So nina matumaini kwamba watu watakuwa wakicheza mechi mingi, watakuwa tu wana yani concentration itakuwa kwa ligi. Kabisa, Arsenal watakuwa na hasa msingi wao mkubwa, kitu ambacho watakuwa wanashughulika na kufikiria sana itakuwa ni ligi ya Premier mwaka ujao. Najua ndoto yao kubwa ni kwamba kufuzu kurejea tena kwenye mchuano wa klabu bingwa barani Ulaya, kwa sababu takriban miaka 5-6 toka alipoondoka yule Mfaransa Arsene Wenger, ametoka Emirates, na hadi sasa Arsenal hawajafuzu kucheza ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, wanaita kombe lenye masikio marefu. Na itakuwa ndoto yao kubwa, na ndio sababu unaona wanafanya usajili, wamemsajili yule Nuno Tavares kinda yule, wamemsajili Albert Sambilokonga Belgiji miaka 21, pia wamemsajili kijana mwingine Ben White huyu akitokea Brighton Hove Albion. Najua kwamba
sababu yao kubwa ya kusajili vijana kama hawa ni ili kuhakikisha kwamba msimu ujao inshallah Mungu akijalia kwamba kwa kidogo tu tupe mechi ya mechi ya kwanza itakuwa gani? Itakuwa Arsenal dhidi ya Brentford, utapigwa Emirates na Brentford sasa ni kinda wanaibuka. Ah ndio wanatokea kwenye division ya pili ya ligi. Una imani kwamba Arsenal watawacha banga wa kuwaboronga, kuwachachafia, kuwabamiza? Najua siwezi sema hivyo kwa sababu Brentford ni kikosi kizuri. Licha ya kwamba wamekuja ligi kutumia ile njia mkato tunaita shortcut ile, walicheza kitu kinachoitwa playoff na walishinda kwenye mkumbo wa final. Lakini ukiona kwamba kikosi msimu mzima kimekuwa na ule uwezo ni kwamba hawezi kuwa kuja kwenye ligi ya Premier. Wanasema they have not come to participate. Wamekuja kutoa changamoto, wamekuja kuonyesha kwamba sio kwamba wamekuja kupigania zile nafasi za kushushwa daraja kwenye ligi ya Premier. Najua kwamba watakuwa na msukumo na watajikaza sana. Kabisa msimu ujao natumai itakuwa mchano mgumu sana ule Emirates, natabiri huenda Arsenal atashinda lakini magoli mawili bila ama magoli matatu kwa moja. Ah, shukrani kabisa kwa uchambuzi wako. Anasema tusiandikie mata na wino huko. Shukrani kwa siku leo kwa mchambuko, uchambuzi wa siku leo kwa mitandao ya kijamii kutafuta kama nani. Anasema mitandao ya kijamii Facebook nifuatilie @chriskiprop, pia mitandao ya YouTube nifuatilie @chriskiprop michezo, na hapo tutazungumza talonga mengi ya michezo. Pia kwenye mtandao yake wa kijamii umesema wa kufuatilia @Vendrous Mugala ama Vendrous 254 the presenter huyo. Kabisa. Ni Vendrous Mugala. Asante sana kwa kuchukua fursa yako. Umebarikiwa sana. Kumbuka kusubscribe na kulike pale YouTube. Support my channel and support yours. Ama vipi? Tukutana wakati mwingine kama Salalo ameshinda wiki ijayo.